akiwa barabara kuu ya Mombasa Nairobi huko Maungu. Ya Taita Taveta ambapo ni katika barabara kuu ya Mombasa Nairobi, na kufuatia janga hili la corona madereva wa matrela wameonekana wakipata changamoto kadha wa kadha, na hivi sasa nitakuwa nazungumza na baadhi ya madereva hawa, pengine watueleze maisha yao yamekuwa vipi wakati huu wa janga hili la corona. Kwa majina naitwa Wikili Fonjala, dereva wa Palm Oil. Changamoto ambalo tunapambana nayo barabarani ya hii corona, changamoto ni kwamba barabara kasi imekuwa ngumu kufatana na malaba, kufatia jamu ambayo iko malaba, manake jamu ambayo iko malaba iko 70 kilomita ndio ufike malaba boda. Sasa upande ya ukula imekuwa vikumu kwa upande wa madereva wa matrela. Hawatutaki kwa upande wa nini okwenda hotelini, imetupiti sasa hivi mpaka tuwe na vitu ambazo tunapikia kwa gari. Hiyo ndio changamoto ambalo tuko nalo. Namba 2, mileage ambayo tunapewa, manake tunapewa mileage ya kwenda na kurudi. Sasa hiyo mileage tunaitumia barabarani kabla hata hatujafika mahali ambapo tunaenda. Hiyo ndio imekuwa hukumu ambao tuko nao. Namba 3, mambo kama mimi kukutana na watu ni vikumu. Manake niko na chakula kwa gari, niko na maji hapa kwa tengi yangu ya gari hapa ya trailer. Sasa mimi kusunguka kwangu kwa wingi ni kusungukia tu kwa gari. Nikitaka kuoga natoa maji yangu ninaokea nyuma ya gari hapa. Sasa hiyo ndio changamoto ambayo tuko nayo. Hata upande ya kuenda choo inakuwa ni vikumu. Kwa matreva tunashita sana mahali pale, hata serikali ingetuangalie tuchengee mavyo barabarani, ambapo hata wanaona ambapo mahali penye msongamano ya magari inakuwa, hata watuletee choo ambayo ya kupebwa watuwekee mahali pale, hapo watakuwa wametusaidia. Na kama wanaona ni vikuu, manake sasa hata kila mahali unaona wanasema dereva ndio ako na corona. Kama wataona ni vikumu sana, hata wanaweza simamisha wasuie hii mambo ishe sana, kuliko hata tunatusiwa tunapoingia Uganda tunatusiwa kuwa sisi ndio tunawapelekea corona virus. Ukitoka hapo unafuka upande wa Uganda, hakuna kusimama, hakuna kuongea na mtu, kila mtu ni corona, dereva ni corona, dereva ni corona, hakuna kusimama mpaka ufike border to border. Sasa niambie kazi gani hiyo? Kwa mwezi mtu anaenda trip moja kwa mwezi mmoja, ambako sisi tumezoea kuzunguka trip 4-3. Sasa hivi kwa hapa naenda Mombasa, nitarudi tu hivyo hivyo. Sasa nitafanya kazi gani? Kazi ndio hiyo. Na hii corona kama itaendelea bado itatesa watu. Afadhali kama wanaamua wafunge hii transport, hakuna haja ya kutusumbua. Afadhali tu tuende nyumbani tukatulie, kama ugonjwa utakuwa imeisha tuanze kazi ya magari tena. Lakini kuliko kutesa watu, utaenda mahali unaitwa corona. Hivi mimi nina kwetu, niende mahali naitwa corona? Nimezaliwa kwa corona. Hii kazi imekuwa ngumu. Kulingana na vile situation iko, inabidi tu unaenda na vile wakati huko. Tangu corona ianze, wengi tunalala kwa magari, sababu hujui nani alilala guest yenye unaenda kulala. Pengine ililala mtu ambaye ana virusi na uwezi jua. Sasa inabidi masaa yako ya kulala yakifika, unajieka ndani ya gari unalala. Ndio. Hivyo tu hivyo, si kama vile unaona hapa nimebeba hizi mavitu, hivi ninavyoosha viatu. Inabidi unajioshea polepole. Alafu unaanika kwa gari juu kama umesimama umepumzika. Na haya ndio baadhi tu ya maoni ya madereva wa magari haya masafa marefu kutoka hapa Maungu katika eneo la Voi. Wakitusimulia tu changamoto nyingi wanazopitia wakati huu wa janga hili la corona, hasa kutangamana na wananchi. Inawalazimu kulala kwa magari, kuishi kwa magari wakati mzima wakiwa wanafanya shughuli zao za madereva. Nikiripotia KTN News kutoka Maungu, mimi ni Hezron Kimari. Nama. Shukran sana mwenzangu Hezron. Tusalie papo hapo kwa ndugu zetu wa masafa.